Tume ya IBC imeahirisha kikao cha kukutana wagombezi wa rais wa miungano husika ili kulijadili suala la uteuzi wa wagombea wenza. Tume hiyo ilikuwa imepanga siku ya leo kufanyika kikao hicho, lakini ikaahirisha kufuatia kifo cha rais mstaafu Mwai Kibaki. IBC ilikuwa imewajuza wagombezi kufanya hivyo kabla ya mwezi huu, suala ambalo miungano husika haikulikubali. Ndio maana ikaandaa kikao hicho, mtazamaji, ili kulijadili suala hilo, suala ambalo, mtazamaji, kulingana nao, iwapo utatuzi huo hautaleta suluhu ya kudumu, basi huenda ile tarehe ya 28 ambayo walikuwa wameitangaza ikawa ndio tarehe ambayo wagombea husika watahitajika kuwasilisha majina ya wale ambao wangependelea kuwa wagombea wenza.